Kila tone la maziwa lina hadithi ndefu kutoka kwa mfugaji, na hadithi ya leo inamwangazia Bi Teddy Minja, mkazi wa mtaa wa Minazini, kata ya Kurasini, manispaa ya Temeke. Bi Teddy Minja ni mmoja wa wanufaika wa mkopo wa 10% kutoka manispaa ya Temeke, ambaye ameamua kuwekeza zaidi kwenye usindikaji wa maziwa, na hapa anaeleza jinsi ambavyo ameigeuza glasi ya maziwa kuwa chanzo cha mafanikio. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kama mnavyowaona hapa, kuna ng'ombe aina Friesian na kuna Fleckvieh yuko kwenye banda jingine. Nimepata 10% ya mkopo, nikaweza kuongeza ng'ombe. Pamoja kwa nilikuwa ni mfugaji toka mwanzoni, lakini nilikuwa sina product nzuri, nikanunua ng'ombe mwingine, nikaongeza uzalishaji. Kama unavyoona hapa, nazalisha maziwa kwa siku lita 30. Asubuhi naweza kupata lita 15 kama ameshiba mpaka 16, jioni nikapata 14, 13, nategemea na malisho alivyokula vizuri. Tunategemea sana kulisha machicha ya breweries pamoja na majani ya mahindi pamoja na maganda ya viazi pamoja na hay. Bi Teddy Minja ni miongoni mwa wasindikaji wa maziwa waliokuwa wakitumia nishati isiyo safi kama vile kuni na mkaa kuendesha shughuli za usindikaji wa maziwa, lakini kulingana na umuhimu wa matumizi ya nishati safi, Bi Teddy Minja sasa ameamua kutumia nishati safi aina ya gesi katika shughuli zake. Pia nimeweza kununua hili jiko mnaloliona mbele yenu kwa ajili ya uchemshaji wa maziwa. Hili jiko linatumia lita 200 na limeniboreshea sana kwenye kuchemsha maziwa. Mwanzoni nilikuwa natumia siku nzima kuchemsha lita 40 na kupoza, lakini sasa hivi naweza kuchemsha lita 200 kwa masaa 5 tu, nikaa nimeshaingiza product yangu kwenye usindikaji. Jiko nachemsha maziwa, nazalisha mtindi, nazalisha yogurt. Nina yogurt tofauti tofauti, kuna vanilla, strawberry na chocolate, pia na mtindi ule wa kawaida, na natengeneza na samli kwa kupitia hili jiko. Kutokana na usindikaji wangu wa zamani, nilikuwa na uwezo wa kuzalisha lita 40 kwa siku, kuchemsha lita 40 kwa siku, na nilitumia watu kama 3, mimi labda na vijana wawili, kwa tunasaidiana nao. Lakini baada ya hapo kupata jiko, nimeweza kufanya peke yangu, na kwa hiyo hapo nimepunguza gharama za kulipa mfanyakazi wa ziada, lakini naweza kuchemsha lita 200 kwa masaa 3 mpaka 4, nikaa nimemaliza kuchemsha maziwa na nikaweka kwenye kusindika. Kwa hiyo ninaona faida ni kubwa sana sana, hata kwa wafugaji wenzangu waweze kupata majiko kama haya, waweze kurahisisha kazi. Kwa maana hiyo unapata muda wa kuchemsha maziwa na kwenda ukafanya kazi nyingine. Pia zamani nilikuwa naweza kuchemsha maziwa kidogo, nimechoka, wateja wakakosa maziwa, lakini sasa hivi wateja hawakosi maziwa. Muda wote unaokuja unapata maziwa. Na hili jiko linatumia gesi kama unavyoona, na gesi yake haiendi nyingi. Mwanzo nilikuwa natumia kuni za ghali sana. Kama unavyojua Dar es Salaam hakuna miti, kwa mimi kuni kwa tunanunua mbali. Lakini sasa hivi natumia gesi, ilikuwa imerahisisha, moshi sipati, na nachemsha maziwa kwa ubora zaidi kushinda mwanzoni. Maziwa ninayozalisha hapa soko ninalo, nategemea sana wanafunzi wa chuo, kwa sababu hapa nimezungukwa na vyuo vikuu pamoja na wafanyakazi wanaotoka makazini, jioni wanapitia maziwa dukani kwangu kwa ajili ya matumizi ya familia zao. Hapa ndo dukani ninapouza. Hapa kwenye friji kuna mtindi, kuna yogurt, na maziwa fresh. Kulingana na eneo langu la biashara, nafanya kama mgahawa. Mgahawa wenyewe ni kwa ajili ya maziwa tu. Kwa mteja akitaka kunywa maziwa, anapumzika hapo, anakunywa maziwa. Mtu anataka kufanya shughuli zake za kiofisi na PC yake, anakaa hapo, anakunywa maziwa, huko anaendelea kufanya kazi yake. Hata wanafunzi, kwa sababu nimeshasema mwanzoni, wateja wangu wakubwa ni wanafunzi wa vyuo, wanafanya discussion wakiwa hapa na huko wanakunywa maziwa. Karibuni sana wateja. Niko wilaya ya Temeke, kata ya Kurasini, mtaa wa Minazini. Tuko opposite na kanisa Katoliki St. Maurus. Bi Teddy Minja anawakaribisha wananchi wote kuhudhuria kwenye banda la manispaa ya Temeke katika maonesho ya kilimo, mifugo na uvuvi maarufu maonesho ya 88 yatakayofanyika mapema mwezi Agosti mwaka huu wa 2026 mkoani Morogoro. Karibuni sana wateja,
na nitakuwa Nane Nane Morogoro. Kwa hiyo atakayekuwa atatembelea Morogoro ataweza kupata ujuzi wa bure kuhusu usindikaji wa maziwa, vile vile na kubadilishana mawazo kwa habari ya masoko.